Eh bwana, hao watu wote ambao unaona hapa, wengine wapo nyuma, wengine mbele yangu hapa bwana, hawa ni moja tu ya moja ya watu wachache ambao wanapatikana katika crew nzima ya Songwe Empire. Moja kati ya msanii ambaye amesogea hapa. Oya, mambo vipi? Mambo ni uhakika man. Unaitwa nani? Balatoz. Balatoz, unatoka wapi wewe katika kipande hiki cha Songwe? Mlo. Yes. Umekuja kwa ajili ya kutoa support kwa mwanako Wizzy Star. Ah, sana mzee, nataka nitoe support kali sana man. Eh bwana, nipo na Wizzy Star ambaye leo tunaweza tukasema ni usiku wake, usiku wa Wizzy Star. Wizzy Star, mambo vipi? Yeah, kama kabla. Kama kawaida. Sure. Naona upo na crew nzima ya Songwe Empire. Ndio, Songwe Empire. Ulipopata habari ya kutoka kwa uongozi wa Bajo Night Club kwamba wewe utakuwa mtu wa pili katika season ya pili ya mtaa kwa mtaa, kwa upande wako ulijisikiaje? Nijisikia kama bahati au kama nafasi nzuri ambayo umepewa na mtu kuitumia, atakao itumia ipasavyo. Siku sita kukataa, tuweza kuongea vizuri, so tukaweza kuandaa mishe kama hii na kweli imeweza kutokea, na imani kwamba tutafanya vitu vizuri zaidi vikubwa. Leo hii upo katika ukumbi wetu wa Bajo Night Club, ukumbi wa burudani. Kwa upande wako wewe, una kitu gani cha kuwaahidi mashabiki na kitu gani ambacho unahisi mashabiki wakitarajie kutoka kwako katika usiku huu wa leo, usiku wa Wizzy Star mtaa kwa mtaa? Kiwele mesi na kuzungumza, unajua tuna nafasi kubwa sana mziki ambao tumepewa, afu tuna sauti ambazo tumeshia pewa kwamba tuzitumie katika mziki. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa, unakuta tunakubaliwa katika sauti na kujibrand zaidi, kwamba siku ya leo kimziki zaidi, kwamba tumejipanga vile pasavyo. Kama unavyoona timu nzima Songwe Empire, kuna vitu vikubwa ambavyo vitafanyika siku ya leo, tuweze kuviongelea watu wataona ndani vitu ambavyo vitakavyofanyika toka Songwe Empire, Songwe Gang na crew nzima ya Wizzy Star.